kufanya nini, aliweza kutuzwa ule mnara kwa hisani ya kampuni ya Nike ambayo imemfadhili kwa takriban miaka 20 kutokea mwaka 2023. Eliud Kipchoge, kando na hayo, aliweza kuzindua sehemu ya kukimbia eneo la Uholanzi. Ni kama majuu bana wanazidi kumtuaza huyu ambaye ni Eliud Kipchoge. Ni mtu ambaye duniani nzima ni kama ni kiungo maalum sana, ni mtu ambaye anaenziwa, lakini hapa nchini Kenya ni mtu ambaye tumezoea kwa sababu ya maisha, lakini majuu ni mtu ambaye anamthamini sana. Hivyo basi kampuni ya Nike iliweza kuzindua mnara wake katika eneo la Ngapil, eneo la Beaverton. Alafu pale nchini Uholanzi pia aliweza kuzindua sehemu ya kukimbia matrack kwa hisani ya huyu bana Eliud Kipchoge, bingwa mara mbili wa mbio za Berlin Marathon. Kumbuka kwamba kwa sasa atakuwa anajiandaa kwa mbio za Olimpiki za Paris nchini Ufaransa mwaka 2024. Tupe kauli yako.